Nilisikia kwa huzuni sana maneno ya kijana wetu mmoja wa hapa kaunti ya Nakuru kutoka Likia, ward ya Mau Narok, Njoro sub county, Mwathi, maneno ilipofanyika. And it is very sad, ni huzuni mingi sana. Na mimi kama governor wa hiyo family nasema we must have justice for Mwathi. Mtoto wa mtu hawezi wawa hivyo alafu it goes as business as usual. Mwanati nyau. Kanatea. Kwa hivyo hata mimi nasimama na hiyo familia na nataka nishikilie where I can to make sure tumepata justice kwa hiyo mtoto. Na mwenye walimufanyia vitu mbaya kama wako after the investigation, they must face justice. Hakuna two ways about it. Sindio hiyo? We must be a country ya yani maneno imefika imekuwa mbaya sana. It is terrible. Na tuendelee kuombea watoto wetu. Sindio? Kwa sababu kuna shida na families are suffering. Na kuna watu wamejifanya kama wanyama. Na so that wengine wenye wanafikiria wanaweza uwa tu mtu na waendelee kuwalk bila anything. We must make examples ya wale wenye wamefanya maneno mbaya. So that mwingine kabla afanye chochote kwanza afikirie mara mbili, mara tatu. Sindio hiyo? Kabisa. So we are together na lazima hiyo tusukume pamoja kabisa kabisa.